Ana fi gawat. Ana ga sauti go sauti. Ala le ni go ba le moti. Eh. Ni ala da Baringo eh. Eh. Tu atume tunishwa sana. Mamba Baringo, maskini, maskini. Baringo mtu wa Rift Valley. Eh. Kana kwamba Baringo imekuwa ni nyingine kwa ni petro mama ni nyumba ya mtu nyumba yake anajua siti nyumba mali pale. Eh. Bas, hapo ndio maneno pale. Bas nafikiri nianze sasa. Bas nianze. Major, are you there? Bas kabisa karibuni. Kwanza kabisa nataka niambie watu wa Kabarak mjambo. Niko hapa kama kiongozi kiranja wa wengi katika bunge letu la Baringo. Vile vile kiongozi katika Baringo hii. Nataka nikosoe niungane na wenzangu wakaaji wa Baringo, viongozi wa Baringo kukosoa na kulaani jina ambalo watu wa Baringo wameweza kupandikwa kwamba Baringo ni watu maskini. Nataka niambie ndugu zangu vijana wetu wa mzee hayati mzee Moi kwamba sisi Baringo vile tumekaa wale mumetuweka kwamba ni maskini. Hatungekuwa maskini kama Moi angetuona kwamba tuko chini, angetuinua. Na kama nyinyi mumekuja kujua kwamba Baringo ni maskini, ni kwa sababu wakati wetu mwingi tulimuimbia mzee Moi na kusupport yeye akaenda kufanya kazi nje na akatusahau. Sasa hivi tumeweza kuwachagua senator Moi, tumekuchagua kuwakilisha kusaidia watu wa Baringo. Wewe mwenyewe tena vile vile ukakuja kushika ndege na kuruka juu. Leo hii kwa sababu wachupa wa Baringo wametupa mambo ya BBI, ukasema kwamba Baringo ni maskini. Nataka tukueleze kwamba sisi tuko maskini chinzo tulivyo hata na wakati huu ni kwa sababu ya familia yenu. Hiyo ndio shida ambayo imetukumbisha kama Baringo. Jambo la pili, wewe unazunguka katika Baringo kwa Kenya kusema kwamba mniwaje Rift Valley. Kwani Rift Valley ni kwenye? Kwani Rift Valley imeandikwa kwamba ni ya family ya Moi? Rift Valley kuna wakaji kabila 43 katika Rift Valley. Na wewe na mimi ni kabila moja. Rift Valley ni sehemu ambayo wananchi wa Rift Valley wataamua vile watafanyia mambo ya BBI, vile watajua ni kiongozi wa Kenya hii itakuwa nani. Rais amesema kwamba mambo ya kabila mbili utawala kuongoza Kenya hii imeanza kukoma kutoka sasa. Wewe unajitanganya kuzunguka Kenya kutafuta nini? Na tayari rais amesema nyinyi chama mbili wewe kama family ya Moi na family ya Kenyatta hamtarudia uongozi ya Kenya hii. Sio unajitanganya. Sasa wewe unatafuta nini nje? Wewe rudi nyumbani ile mali mzee ametafuta ambaye sisi tumekanyangwa chini mpaka saa hizi kuja chunga. Ninaposema hivyo kwamba saa hizi ile project ambayo imejengwa katika Baringo hii, watu wa Baringo walitoa mali yao. Moja kama ni Sacha High School ilichangwa na wananchi. Wananchi walitoa pesa yao, walitoa mbuzi yao kwa ile mambo ya nguvu kutoa ndio tujenge Kenya hii. Sacha tumejenga. Saa hii Sacha ni ya nani? Private. Sacha ni ya nani? Private. Sacha ni private. Na ilali wananchi wa Baringo walitoa mbuzi yake kujenga Sacha. Kabarak High School ilikuwa mwananchi wa Baringo alichanga. Saa hii ni ya nani? Moi. Sasa unatuambia maskini tumejenga hapa na Sacha? Maji. Mumetumalizia mali alafu mnakuja kutita ti maskini. Ya tatu, mumetushikilia wakora ambao wametuiba hapa chini. Wametuua, wanaiba ng'ombe, wanaiba mbuzi. Alafu ng'ombe ya Baringo nakuliwa sasa tutani. Alafu wakora nasema mnatangaza kusema nyama ya Baringo ni tamu kwa sababu iliipwa kutoka mwananchi wa Baringo ndio unaanza kuuza nje. Mnashindana na Kamget. Kamget anapanga hiyo mambo ya wizi, alafu yeye mwenyewe unapeleka ng'ombe yetu Sudan. Tenda ni ya familia ya Moi kupeleka ng'ombe kwa Albashir kwa huko Sudan. Alafu unatuambia nyama ya Baringo ni tamu. Ile hali mwananchi wa Baringo analia ng'ombe yake iliipwa. Alafu mnatembea na Kamget kuzunguka Baringo hii, kuzunguka Kenya kuuza mambo ya BBI, ile hali mwananchi wa Baringo ameumia na mambo ya wizi. Kamget na wewe mnaenda mwizi, unaandamana na wewe ni mwizi. Hata wewe ni mwizi.
Sasa nataka nieleze. Nataka nieleze wa Kenya wasikie kutoka Barnet hapa. Nataka niwaeleze wa Kenya. Popote mnapoona Gideon, mjue kwamba Gideon ana landing area katika Baringo. Exactly. Ana mahali katika Baringo hii. Exactly. Nyinyi msipoteze wakati yenu. Muimbie yeye tu, lakini Baringo hii tumeamua. Anaenda kwa maskini. Na wananchi wa Baringo nasema nini? No landing. Wananchi wa Baringo nasema nini? No landing. Anasema nini? No landing. Akitaka kuja land Baringo amalize mambo ya wakora ya Pokot ambao wameua watu. Exactly. Atakitaka kushuka Baringo hii amalize mambo ya insecurity katika Baringo hii. Tujue yeye kwamba yeye ni mwanaume. Kama hajakuta ni jamii tatu, ataweza kabila 43? Ataweza? Leo nimeona akiwa Matunga ama ni wapi, anakaa nyumba nyuma ya Kalonzo Weta Mosali alafu najifika selfie. Wewe najifika na watu, kuja Baringo ndio ujulikane kama uko na watu. Hapa naenda nje, kuja Baringo. Akuja nyumbani. Kuja nyumbani ndio ukae kama mimi hapa. Hao watu kiasi gani hapa? Gideon akikuja hapa hata watu tano hata hapata. Sio maskini. Jambo la mwisho. Nataka niseme ya kwamba tunakaribisha Asola katika Baringo hii. Asola tunangojea sana Juma. Sisi tunataka karibisha akuja Baringo. Tunapokea sisi wote jamii ya Baringo, tutakuja pa karibisha. So kwa hivyo nataka niseme watu wa Baringo, tujitayarishe, tukaribishe yeye. Labu mambo yetu nakuwa sawa sawa. Yule ambaye atanusuru watu wa Baringo katika umaskini ambaye imetachwa na familia ya Moi ni Asola mwenyewe. Nani atakomboa Baringo? Asola. Nani atakomboa Baringo? Asola. Mambo ya maskini nani? Asola. Asola atakuja kuomboa sisi. Na Mungu atusaidie tujakuwa Ruto ndio aokoe watu wa Baringo. Kwa sababu tumekuwa maskini, tumejulikana kama maskini baada ya kutumiwa mwaka 24. Hadi mpaka hapo nataka kusema asanteni sana. Tukutane juma ngapi? Jumamosi. Tukutane juma ngapi? Jumamosi. Tarehe ngapi? 20. Tarehe ngapi? 20. Haya, nikisema harambee sema Asola. Harambee! Asola! Harambee! Asola! Karibu Asola wapi? Baringo. Karibu Asola wapi? Baringo. Asanteni sana watu wa Baringo. Asanteni sana. Raya. Maoni ya raya. Karibisha. Kamkaribisha. Maoni. Kwa majina naitwa Carol Mugit. Coordinator Baringo County wa Super Naruto. Mimi kwa hii maneno ya Saturday, sisi kama warembo, sisi kama wamama, tunakaribisha Asla. Tunamwambia karibu sana. Ground iko sawa, sisi tumejipanga. Alafu one word tu kwa Gideon Moi. Sisi tulikuchagua kama senator wetu wa Baringo County. Lakini sasa hii tunaona tangu upate uongozi vile una lead hiyo senatorship yako, it is not fair. Ile makazi umepeana, kama wewe si mtu wa KANU wewe usipata kazi. Na ile siku 2017 tukifote, kila mtu alikupea kura, either wa mrengo gani ama mrengo gani, kila mtu alikupea kura. Lakini sasa hivi ukipeana kazi wewe unaangalia tu watu ya KANU. So sisi tunasema Asla, si ndio? Asla. Asanteni sana. Asla mdogo, Asla mdogo. Kwa majina mimi naitwa Hussein Dingori. Na mimi nataka niseme namna hii. Vijana, tushikane pamoja kwa nguvu, tushikilie deputy president wetu. On Saturday, ninasikia kuna vijana ya KANU sahi wako kwa mashimo wanapanga vile wataharibu mkutano ya Ruto. Shindwe. Tunataka tuseme namna hii. Sisi hapa Baringo kwa Barnet, sisi wote ni mandugu. Ruto ni kiongozi wetu na pia Tagidio ni kiongozi wetu. Tusiharibu mkutano tukitaka kuonesha ati nani Ruto atambuliwe Baringo. Sisi tunatambua Ruto kama kiongozi. Na kama mnataka maneno, sio ndio mtaona mandugu akipigana. Na kama mnataka heshima, ujeni pole pole, na kama unaona upendi Ruto kaa nyumbani. Wacha sisi tumependa Ruto, tujitolee tumfuate mpaka the last minute. Na sisi kama vijana, wacha niuseme leo hii mbele hapa, hakuna mtu anatulipa kusupport Ruto. Sisi hatungojei pesa ndo tufanye tusupport Ruto. Tumependa Ruto bure na ile kazi yenye anafanya, na tunajua atatransform hii
Kenya. Asante. Mwisho mmoja. Wala wataka waondoke. Mwisho. Acha mzee aongee. Kwa majina naitwa Okasas Chepkurwa. Mimi ni kiongozi eneo hili ya wananchi wanyonge. Kitu ya kwanza ningependa niseme ni kwamba dunia ya Kenya yote ijue kwamba tuko tayari kukaribisha Deputy Rais wetu ambaye ni kiongozi tunampenda, na pia tunasema wananchi wote muje siku ya tarehe 20 uweze kumkaribisha naibu wa rais. Tunajua rais, naibu wa rais atakuja kuzindua kanisa la Katoliki ya Kitura, na hiyo ni mambo ya Mungu. Na wale wote wako na mbango mbaya kuhusu kazi ya Mungu tunakemea. Washindwe kabisa. Tumepata fununu kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuchumu hiyo sherehe ya siku hiyo. Tunasema serikali iangalie kwamba kuna amani siku hiyo. Tunataka kupokea Deputy Rais wetu aende akuja tuongeleshe, aende kusalama salimini. Kama kuna mtu mwingine ameona ameshindwa nyumbani kwake, ajaribu kupanga kwake. Senator wetu tunampenda yeye, na yeye ajue jinsi ya kuongea na watoto wake. Kuna mzee naitwa, kuna mwinjilisti naitwa Kimeto, anasema nyumba yako ikiingiliwa na panya ama kala lako lingiliwa panya, usichome hiyo kala. Tafadhali jaribu kuona jinsi utaua panya, lakini sio kuleta vita kama vile unataka kuangamiza hii mkutano ya Arab Ruto. So mimi ninaomba tafadhali vijana wenzangu, msitumie hii pombe nasikia inanunuliwa, msitumie hii bangi nasikia inanunuliwa. Kuna kijana mmoja hapa Kitura leo amepigiwa simu, ameambiwa recruit watu 50 ili waweze kuenda safari yenye haijulikani kesho, ambapo watarudi chuma wafanye kazi fulani. Sijui ni kazi kwa vijana ama kazi ya kulipwa. Hiyo tunakemea. Na vijana wenzetu kutoka Ewalel Chapchap, msitumike kwa njia mbaya. Wakati mambo imeharibika, isikuwe ni nyinyi mnatumika ili kufanya watu wengine wapate njia ya kupitia. Asante sana. Mungu awabariki. Toka Baringo. Ningependa tu lakini tujunge amani yetu, tukae na umaskini yetu. Lakini hiyo chama hatutaki, atuvunje chama gani inaitwa nini? BBI hatutaki. Hatutaki. Sisi tunataka amani. Kama mbeza BBI inatembea, halipe hospitali, asomeshe na watoto maskini, asaidie maskini. Na hiyo tusipige sisi vita. Hatutaki tupigwe vita. Tafadhalini. Wacheni usipate mambo ya wakubwa wanagonganisha sisi raia, tunaumia katikati. Tuko na taabu yetu. Hatuongeze taabu nyingine. Hatutaki BBI. Sisi tukae na Ruto. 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 Kwa majina naitwa Victor Yaro kutoka Baringo. Ningependa tu kusema kidogo kuhusu matamshi ya Raymond Moi kuhusu Baringo. Vile wametuita maskini, hapo tumeudika sana kama watu ya Baringo. Tungejua mambo ingeenda namna hii, hatungepikia seneta wetu Raymond Moi kura, kwa sababu hawa wametuona kama mpaka Mungu akuje dunia hii hatutakuwa na bahati ya kupata mali kama hawa. Sasa kuanzia sasa, natuambie wale vijana wote, wale vijana wote wamerekrutiwa na KANU kuharibu mkutano wetu wa Deputy President ambaye inafanyika hapa Jumamosi. Ningependa kuambia hawa vijana wasijaribu kuleta interruption, kwa sababu kama tunatarajia kiongozi wetu ambaye ni Ruto, na mwenye tunatarajia atatutoa kwa ile maskini tuko naye Baringo, ambaye Gideon Moi na watu yao wametuweka, hatutaki mtu yote ambaye anakuja kuinterrupt, kwa sababu sisi Baringo tuko na shida mingi sana. Ya kwanza insecurity, tumepoteza mali mengi, mali wengi kwa wakora, ambayo hao wakora
wako na mpango na Moi family to supply nyama Southern Sudan. Hiyo tutakemea. Na ya pili, tuko na ukame ambaye kila mwaka inakujia Baringo. Na tujayoona senator wetu akitaja hata kwa Senate House kuwa Baringo wako na challenge ya ukame na insecurity. Ndiyo serikali wote waingilie ndio ajue vile tutatua sisi tumekutoka kwa hii shida tulikuwa naye hiyo miaka mingi. Tangu Moi 1954 awakilisha Baringo ama Barift pale kwa Lechiko ni 48 ya saizi. Na kama angekuwa watu wa kutujali tungekuwa tajiri kwa Kenya mzima, kwa sababu huyo ni rais na deputy president, vice president, na alituwakilisha kwa Lechiko for 48 years. Tungekuwa tumesha enda tua side kama wengine. Asante, asante, asante. Jina naitwa Judy Kemei. Mimi ni Asla Mdongo. Tuna Asol mchao huku wa kabineti. Tunasema Ruto on Saturday, karibu sana. Kuja utujenge, tuinua sisi kama Asla Mdongo. Unajua, usidharau mwanzo mdogo. Sawa. Ukituletea hiyo wheelbarrow, tutasaidika. Tutauza matunda, tutafanya kila kitu. Sio kila mtu hapo na uwezo kupata white collar job. Saizi tuko na shida corruption. Watu una corruption ndio upate kazi. Sasa sisi wengine wenye hatuna pesa ya kununua kazi, tutapata wapi kazi? Utuletee wimbara na karibu sana kwa kazi. Asante, asante. Eh, mwisho. Mwisho, mwisho. Kwa majina anaitwa Ronald Tutek, Youth Baringo. Sisi tunataka, kuna fununu tunasikia sababu deputy president anakuja weekend Baringo Central Kitura, tunasikia fununu wanataka kukuja kuharibu mkutano wa deputy president William Ruto. Tunakemea hiyo maneno na tunawaambia tafadhalini leaders, msijaribu kutumia vijana wetu vibaya kukuja kuharibu mkutano wa William Ruto. Saini wakati wenu wakidonumu ya kikuja mkuja mkutane enu. Musikuja kuharibu mkutane ya William Samuel Ruto. Sababu Baringo Central, Baringo County, ni Ruto Nathan. Thank you, Mungu wabariki sana. Ruto, welcome to Baringo.